malo na yung kukul niyo. Kwa majina naitwa Francis Mazia Musyoka, nasomea Cooperative University, niko second year, nafanya Bachelor of Commerce. Huku nyumbani kuna mambo mingi, unaamka asubuhi, unafunga ng'ombe. Baada kufunga ng'ombe, unaingia kwa shamba, unalima, unakata nyasi. Ile time nilikuja huku nyumbani, ndio sasa nilipatanga budangu anajenga kibanda. Ndio ilikuwa inaanza, like ilikuwa imepimwa tu. So tukaingiana na fundi, hiyo ndio ilikuwa project yangu ya kwanza kufika hiyo siku. Nilikaa huku nyumbani, maisha ikakuwa ngumu sana. Lakini nikakuwa nimelemewa na maisha huku ilikuwa mingi sana. Kulima, after kulima, tukaingia kukata nyasi. Ilikuwa kitu ngumu sana, kukata nyasi na kufunga. Sasa nikaamua nichoche buda niende Nairobi. So nilienda Nairobi, nikaenda kukaa kwa bro wangu. So buda akabidi kila siku anakuwa anapigia simu nirudi nyumbani. Nikasema sasa kitu ile sitafanya nikikuja tena huku nyumbani ni kuendea maji kwa mto. Nilikuja na idea zangu. Nilikuwa nimeamua sasa nishike maji ya like 10,000 liters saa hii kwa fiti. Wengine ilikuja kwa akili sasa ni kutafuta pesa zangu, juu hizi pesa za kuomba ziko na shida mingi sana. So nikaamia kwa mayango, ndio maji iko karibu, nitengeneza matofali. Juu sikuwa nishaitengeneza moja in my life hadi hapo. So hiyo ilikuwa my first time, nikashikana na kuzi wangu mwingine, ilikuwa tatu. Ilikuwa kazi ngumu, sijai feel hiyo tena juu maisha yangu sitairudia kazi kaa hiyo. Hadi nikaona mbona zilikuwa zimeandikwa kwa Biblia. Like kukata nyasi venye ni ngumu, so sio chocha, ni ngumu. Sasa after kumaliza kutengeneza matofali, nilikuja nikakaa hapa nyumbani. Nilikuwa nakaa kwa maburo, so nikafikiria maburo wangu wa karibu kuoa. Zile matofali nilikuwa nataka kuziuza, sasa nikaachana kuuza. So nikazichukua tena nikaanza kujenga. Shida huku ni sasa sina pesa na siwezi jokiza huku home venye ziko ngumu. So ikabidi niongee na buda. Buda akaniambia atanisupport kiwa na maburo na mate. Saa vitu zenye zilikuwa nafanya maisha huku nyumbani kuwa ngumu, moja ni tuko mbali na town. Home hakuna transportation. Kutoka home hadi town nalipa so kwenda town ni 100 bob kurudi 100. Nikaongea na buro wangu tukabai kanduzi yenye sasa ndio na inafanyanga sasa maisha huku. Sasa imerahisisha maisha huku ya kwenda town, kitaka kwenda kucheza PS, kitaka kwenda kusalimia wabeshti yangu. Kiwa like September inaisha, tukapigiwa simu kutoka shule, tukaambiwa kuna zile online classes na online exams. So classes zilikuwa like for 2 weeks then kuanza exam. Na huku nyumbani kulikuanga na kwa stima hiyo time. Then place tulikuwa tunaenda, nilikuwa naenda huko kwa mayango huko juu ni charge laptop. Bado huko shida ingine ilikuanga shida ya network. So life ilikuanga tu unaingia daru tu online kaa, that means network inapotea. Ukiingia tena unapata watu washamaliza class. Tumekaakaa hivi 24th waka surprise kawasha ile stima. Hiyo ndio ilikuanga Christmas yetu huku nyumbani. Kutokuwa shule for 9 months, hii COVID imenifunza mambo mingi. Life inataka huku ukuwe na skills na
ukue hard working, ufanye kazi yoyote ile tu bora upate pesa juu. Unaweza toka shule ukiwa na degree yako lakini hauna skills za uko nje. Ndio maana unaona watu wengi wako na degree na wamelala nyumbani kwao. Sasa hadi shule ikoze kufunguliwa, funguliwe kwangu ikonomo juu like saa kumaisha nishazo ya maisha huku. Sasa sijui hadi nikienda shule kaa like penye tu kwenda class kuja kulala kwa nyumba. Sasa by the time nikachi your life itakuwa bado hard kwangu. Sasa hiyo nishazo ya maisha huku.